Nataka sasa ni karibisha apostle Archbishop Harrison Nganga. Is my neighbor? Ako. Hello. Angalia mambo ya Mungu. Yeye ako roundabout ya Bunyala. Mimi niko roundabout ya Haile Selassie. Anaitwa Harrison Nganga. Mimi naitwa James Nganga. Mke wake aitwa Murugi. Mke wangu aitwa Murugi. Na we have never fight. Tangu nikuje hata siku moja. Hata ukijaribu kumwambia chochote kuhusu mimi, mtakosana naye. Hello. Tuko neighbors. Neighbor. Na we don't fight. Kila mtu ana ministry yake. Kwa hivyo nataka kwanza, sababu ye DMC, nikaribishe Archbishop Harrison Nganga. Anaita kwa Nganga mpole. Mimi Nganga wa Kisirani. Nganga wa makelele. Karibu sana Archbishop. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You got him a mount. Amen, amen. Kuokoka ni kuzuri. Isipokuwa huyu ni kuokoka aliokoka. Hatujui ingekuwa namna gani. Na wewe leo ufanye nini? Uliza jirani, umeokoka? Okoka leo. Na katika wokovu kuna furaha. Mkiona tunachekacheka, sio pesa iko mifukoni. Nairobi hakuna pesa siku hizi. Ni Yesu. Ukiona jirani anachekacheka, ni Yesu. Nataka nikuambie, ukiingia kwa Yesu maisha itakuwa mazuri. Mimi pande hii ya crusade nilikuwa nafanya zamani. Na nimehudhuria crusade za apostle crusade 4. Na sasa hii ni ya 5. Na inashukuru Bwana kuona ya kwamba hata kwa miaka yake bado mnakusanyika kusikia vile Mungu anasema kupitia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa niwaambie kwamba muombe wahubiri wasimame imara ndio kanisa liwe na nguvu. Na ningependa niseme ya kwamba apostle tumeishi naye pale na amani, tumefanya kazi vizuri na tunaendesha mambo yetu pole pole. Na ni Mungu tu aliona tuitwe majina inafanana, wake wetu waitwe majina inafanana, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Mimi najua hapa watu wanataka deliverance ama hawataki deliverance. So apostle, karibu, asante. Thank you very much.